عرفات يعني مجنانو ادمنا هوا وبارسانا بالا تاسي وكتوكا هندسه مايشا مانراجي وجوي نمنا وجوكا ويشي وتاهم بابا هانو ووهم بانيومبا ويشي وجوازاي يوي مايشا كهندلو وكتو ايزو كما بسم صامويل وي ديفيرانسي عرفاتي نا عرفا ايزو عرفاتي دي بلاس ونمجنانو watu sisi wanwaji wana wa Adamu na Hawa sienda balari julana rikavala harimwe heju sikuso ntipia suka bala hini mriya tuenda bala heja heke heja kiri suenda bala sontipia alafu ntua kiyama ilande example ya ntua kiyama dobu bandani arafa dobu bandani dosalo la banda ni banda hama banda udo shoka nyumba mawele banda ni de place nku utujo shanga bandani arafa jeje bandani bandani yani salo wakanga wana shambru woda honi de et placer un couillot en bas de les bandes. Il y a des chingas déjà de les bandes, de vos bandes. De vos bandes. Elle a fait placer sur le roule à pire. Si Hamada va la balade, on va placer un couillot à Raja. Il y a un mot de les bandes. Les chouans. Aïso, garanon, il y a un son de pire. Sawa, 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 il y a un son de pire. Je, harmonie, il y a un son de pire. Wakia likaba watiti. Ya likaba, ya plasio mtiti. Wanu kwa juu vila bala watipia. Wala wanje wa lotufu. Wala ngo hula. Umsirini, wala ngo hula. Wala watufu wa roha. Yoke kike, na ukiru santi pera njeba na ratufu. Ya plasio kena utosha. Yewa, ya plasio kena utosha. Ya wakena ukiriki hamari ubagoniki ya. Sibai, ngaru zunguli ya. Ngaru tufu, ubagoniki ya makapatiza mzunguli. Yebalabo mina kena ukiri ke hamalo babonikia uko mina rende balanga onko junja pia nusunus ndobe hamawo babonikia makarna ko be hamawo karna donja nusunus yewa ye musdalif dekeli unanga lora la refenja kena ukiri yawe place i rusome sa babonikia ma de shwanda sharafati je sonti pia rende likanzi bahalo wadzima arifa yangu wadzima haina mrava ya zengoza ratajir ramaskin rutova ngo nzima ndina mnabagonikia ratajir ramaskin karjava ya hatambangu ngasisa ra president kuna wana mruba ndo arumishwa na sharafa wambilo kabla de president jinda kubini wanave costume jamais arwe de president lobi ya vaye coat jamais sito vapi arumishwa na sharafa dembango reteja dembada na reteja mwanamsha ya vengo normal kuna wana vengo za mashughuli au yate madhahabu yate na fito no no jamais kuna mwana mshate makoroni huno na madhahabu mido sito vambango simple number lo bana na joko bagonikia mahawasi arekeke nila rirende wazima rikenzi harumashiwanza itzi jina juwa tena najua mkoni na mbagonikia sito kantine lejua rihime yako nilejua iwa sito kambagonikia nilejua Ritora mwani juwa bala hata. Na uombe duwa. Na uombe mungu. Yewa basi. Deba nungunu mba darafu. Dutukaba na rumore mwani lijuwa. Reomba mungu. Mbagwa nikia madekele. Dutukaba na rumani juwa. Na uledase amreza mnyezi mungu. Subhanallah mbora. Ilandu mfano wa heki yama. Ishi watasha arafati. Na rejigula ntimizia kiswa. Eshelei buwatu kufu. Na nivezen rejigula ntimizia kiswa. Ilinjo wahinto wa ila fatiha ya 2008. Ilinjo wahina bezajiri ezajiri nda zivi. Wakanga mwono kwa zajiri ndori zame. Nalwezele nzatu. Ezajiri nda zivi. Tortuli. Hayuzo mtume Ibrahima. Msanga mweshele wala rakaya. Yeweshele yungu jotapiva ya wanda hawa. Mtume Ibrahima. Yesamdija wa ino mwezi mfukare seti mjuru. Hawonwe tabiri. Yatinze mwana. Hajuhedwezi mjuru. Mwezi nane hejijuka handisa. Yambo ya mutaruya, timweleza ni mana yao, haribi, hamba, handiso fikiri. Eino iloha mungu au iloha shetwani. Hajarda wano ila revuta ina tuwezi mfuwa. Ya mwezi nane, ya mwezi natuli heji, yodeti mashinu jao. Hajuha ya mwezi shenda, ilabonde nevye mjuru, arafa. Hajuwa uke tabiri iloha mwezi mungu, demana wa usikuko hambu, arafa. Arafa, hajuwa. Ndiwe ya juwa, mtume Ibrahima. Hajuwe ndrini, ukaila tabiri yako ili ya loha mungu, ngebidwa tinze mwanae. Ya mundo mahala rakaya, rasumpia. Njasumpia, raka urenga umfano hata ranjia Adamu na Hawa. Ukarikandari mweleze ne diferansi ya arafa na arafati. Alafi arafati mjulano,
ili mana rafumu Adamu na Hawa. Alafu arafa hajua. Dobi mtume Ibrahima hajua ndio ukaenda tabiri ya Noha Mungu. Kwa sababu leo releza hula lirreje ibandraka. Funduta wesu jenjatawa reka hula rungu mfam rireje ibandraka. Ai ina ravanse renzatu. Baada go mtume Ibrahima yaona ile tabiri ya juka ya deuxième fois et mwezi shenda ya juka ile iloha Mungu hasa hajua usiku wangu arafa. Usiku huo yafunga yetumu utiwo heji usamihilwa madhambi ya mahamili. Ini hajuo kwa fungu uwato heji ufunga. Na mshiendo, rekangawe larinyo. Rekangawe mayoti. Rekangawe grand komor. Rekangawe anjua, rekangawe mwali. Rekangawe indonesi. Rekangawe tijinda huwe. Yetumu ya arafa ndelwendi. Mbuna ishi yano. Yetumu ya arafa ndelwendi. Na mbuna nanoteho itwani. Ye mardi kabati tumu ya bawa arafa. Mbuna ajue. Mbuna tunyamba ufungwe mardi. Kabati tumu ye mardi jawa. Gamrejezo nrepetendo. Watijo kamrufundi hawada ya shehitwa. Nasome hata. Na kene doktora milioni shiwe. Fundi nasome ya kene doktora 140 plus. Arafa yonzima. Kabati arafa mili. Arafa mojatu. Ndeke ni haji nguwa uharume plasi ya arafa. Yambu arafa. Nguwa yabu. Yambu arafa. Ni arafa. Nguwa yabu suku. Uo kwa fungu uo. O watso iho heji. Au kabala ilani ni haji. Uo funga tumu o usikwe ni haji walovo banda arafa. Namwele wendo. Usikwe ni haji walovo plasi ya arafa. O watso heji uo funga. Tumu yambu arafa. Bofu, shahari kumoringwa juka uswale idi ye mardi, emerkredi. Bofu, harila rinyongwa juka uswale emerkredi. Idi otrushos, arafa otrushos. Mrneishi yenuzuma. Idi yo imruaj, arafa izonrungu imruaj. Amrnele wendo. Rekangu juka uswale idi emerkredi. Fera. Yunga jokir. Auke yibi inungi yonsunne. Yewa inu yibi yonsunne. Neidi ya dhulu heji mwezi kume. Na turuwa juru za dungawa za mbawa ayamu tashrik za uti nza zinyana. Izo zotu zotu amba yibi. Yewa badibaneka hurata usiku wa yibi ila kudiswa ade tuwabili ngo jiswa ade. Haukazi nzonda rozo amba yibi. Yewa ha. Yenu intisa wa naidi ya Ramadhan. Inuwa idu al-adha. Yidi ya utinza. Ingari tinzo yenu zinyama. Yemru tinza tsunga tsunine. Yewa. Awazin tuizo yu yidi tujuki. Yewa. Ah. Yemwezi kume. Ika huwe lewa kuja swala yidi. Yemwezi kume na mwajwa kuja ui swali. Naida ya Ramadhan. Ila kena ukiri. Ilamba idu ilifitra. Yidi ya ufungua usiku nzima basi. Yenso wa pili, kabati yidi tena. Yenso wa ramu, kabati yidi tena. Yewa, ina mbana ile wero, lipuwe yungyo, treze interesa. Nde ile wero, treze interesa. Yidi ila ya Ramadhani, ila usiku nzima basi. Yedweze mjuru, yote yidi. Ni usiku wa yidi ila basi. Shainu, yo yidi katujuru. Hakemi yambwa hidu la adha. Hidi ya usakrifia zinyama. Ya utinza zinyama. Hidi ya utinza zinyama. Samwele. Ya weka mruka jaswali ye mardi. Ujoswali merkredi. Ya weki hili aswali. Kajaswali merkredi. Ujoswali enjedi. Yaswali vendredi. Izo nziyo. Ziti ya uyanfera. Kabati mushka. Sha. Ya arafa. Yonzima. Kabata arafa mili.
wanamnoteza na kwezi. Harafa yonzima, kabata harafa mbili. Kumoringu wa jamba kaja unomweziga, yafira hanyo. Garsole ide merkredi, yetza ya kabata mushkiri. Garsole ide jedi, kabata problem. Garsole ide yevandre, kabata problem. Yawe harafa hatu le mardiashi, zonra, kabata harafa mbili dunia. Kumoringu kamtina shiwanza shamba wa harafati. Kamtina shiwanza shamba harafati. Ni kamtina harafa kumoringu. Ele rinyo, na rinyo kamtina shiwanda shambo wa Arafati. Haumna mbiye pula seni hajwa di mwoja wekati ya mwo. Wakeni hajwa joko mjewe maridi wa joa kenti. Rabiga wana bahano mwo harumali bale la Arafu. Ya mwahina mwenza kila seneo. Hauhini hunune wo mwezi nane. Rekanga ni mwezi nane. Rekanga ni mwezi nsano. Rekanga ni mwezi mbili. Arafa yonzino. Usukeni hajwa lole ba ni shiwanda sharafa yode Arafu. Kabati Arafa ya milite. Mtume hamba alhaju arafa. Ye heji di arafa. Yende marongo ya bale heji pia. Zenrongo zilo heji pia rate. Ye heji ya wikiri. Ngojwa mbilo utewe swadaka. Awuti nze nyama. Yiramplis. Badi ikahu rate kujendabu ba armwishu wandasha arafa. Ye heji ya wikiri. Awo azero. Ujwa tigufa nye muhani. Sarelewa. Mtume leza alhaju arafa. Yeheji yepuwe muhimu mriende harimashi wanda sharafa. Nanzibo tasi ave maharemi undhenga wali. Eka hurate kujenda usu kwa rafa. Ye maharemi yaja kujenda. Uka usi uha, uwolewa. Ujuga ugumbre maharemi yaja kujenda harimwe plasi ya rafa usu kuwa. Awa heja ho anile. Heja ho kejakiri. Diyo basi. Shezadunga. Bofuti latenja kwaza ngele. Kabati moshkile. Ngojambile fanja wikile. Bofuti ratenje nda muzidalifa, kabati problemu, wadujo ndaba. Bofuti ratenje sanja, kabati problemu, heja wiki. Bofuti ratenje, kabati problemu. Bofunje nda hemi plasi ya rafu, elimini, heja wimini. Ya wode mani kumreliwe ukana, kabati ya rafa mbili dunia. Kabati sarelewa sonsipia, ya rafa, ngarjo hifunga, sonsipia ilo indi. Pranyimlo larinyo, ruwalo komori, ruwalo fransi, Ruwalo Andonezi, Ruwalo Malezi, Ruwalo Rukuni, Ruwalo Singizini, Ruwalo Hobarini, Arafa de Lwendi. Mbrati jo kama ore hamba mi mare tumu huno de mardi. Kabati tumwe mardi. Kabati tumu ya mbao mina. Kabati wandu walo na shuandasha Arafa, ito timaka. Yadisi saa. Ikamburaga mfungwe mardi, ya mbao fungo tumu ya mbao. Arafa. Ni haji kwa tiarafu. Ni marde ni haji mwa umina. Nguwabe hao mawe. Yuparisha tumu ya mbo umina. Uparisha tumu ya mbo umina. So umumina. Uparishia. Kabati tumu ya mbo umina. Kabati tumu. Kuna parisha tumu ya mbo umina. Akuko tuwa jimeleza shitusha. Yenzuabili yebo. Yumu kado funga tu. Yuma. Yenzuabili. Yaka mwa roha harafa. Yenzuabili. Wanufu wabu. Kuna parisha tumu ya mbo umina. Kwa chihaji hadaya shikichwa, mraji trompi. Mrele wendo. Msamwele wakana, yetumu ya rafa. Otrushuaz, uswali hidi, se otrushuaz. Ehidi, gardudu rambi karjauno umwezi, usikufulami, ehidi ngarifanyo usikufulami. Kwa wate problem, karjara zinja yuzu. Shekande ya rafa, yonzima. Hizo wajadze, suansipia na trenia, arjari fungelu ndijao, mrungu fungu ya rafa. Rawi wajoka uswali hidi merkredi. Wajoko swale ide mardi, wajoko swale ide jeudi, yetumu ya harafa nde lundi. Ay, naritieje emu ya wanjwa hendelea. Bofu hendelea, ngamu hendelea, ngamu tika urepeteza nungo yuzondo. Ilizi njie mwezi tuwa niha, numra tuweje hadanganyiha, hajuamba ukufungwe mardi, mardi kabati tumu. Usikuwe ni hajungo mahala wambu awo, nina, usikuwe kabati tumu. Mrele wendo, usikuwe kabati tumu mardi. Mbatu ya bangu fungo tumwe mardi. Ye mardija wa kabati tumu. Ye mardija wa kabati tumu. Uusi kwa mbao mina. Mbongo mina. Mbongo fuwa ube. Kabati tumu ya mbao mina. Ye tumu ya mbao harafa. Ye mihajungwa duka harafa. Ye luindi. Ye kautungwa duka uswale. Ye liye merkele dire. Kajwe dire. Kavandre di. She harafa. De lendi. Relewana. Wafiki ya nabu watate. Buwa baba. Buwa tukufu. Buwa mashababi. Relewana. Yeti ya je emu speciali. Nune karisa wafiki ya nabu. Na rite komantari ya mbuwa tuku furibeza renzatu. Tieje emu speciali na komantari. Ritie ni ya insha Allah. Gardufunga
yetumu ya harafa yolo ndija u mwari hena morje rifunge risami hilo madhambi ya mahamili ya kamili mgu ya rireku rinomro ya rinikezi haja zaatu haya fundi na renzatu ya vizere nzatu njuhu wahi mtowe fatiha ili njuhu wahi nambi ye za jiri nda zibi banga wongo za jiri kujoka nzari zambi leo hinu tsela yu wongo zilo nziro za jiri yurja haina mri ya zishilie na nzo nji zambi tsihalia fundi na vizere nzatu Yeza jiri nda zita, maizu mbizu njiru za jiri, katiza mza. Leonga wajuko tola sekre nziru ya jiri na nyezi mwana rifadhi, keti nyakusoti pia. Nyezi mwana rinike muso mwema na kheri. Naritenia, bismillah, saritenia. Ena mbea saritenia, kwa tawala wa partaje video, wa sawatie nia. Partaje mili nraruni na utenia, bismillah, komantere utenia. Mbubutina ugeni partaje, eto ta komantere la beisha Allah, uka mbua benze kardufunga. Abo fusu kwa mtu waka ukana ze regle, mwishu, ya uze julanda. Aizo leze ntuza hangu wa hii, nangu wana ntuza, pima di mrujua le regli jale tuzo mwezi mruaji jale fe, hii, mruka lojiti ni ya nuhusi. Nangu wajuti ya kumantele, bofu, le 13, 10, le 19, le 19, le dati yangu ya heze regli. Ya uzi juli andaku, au kazo jale 19, ya kama mwamba ziti jale 19, uzi juli andaku, kutenia, kutenia mkandaraka. Banyo ukiri mrua ili jale tuzo yishanje. Ayo wote ndio joni yoyo mungude joni mkalabara aweka utoteni yeranze zija tabuti yeni uhumbuze ajira na utukufu ni ajira bismillah na treni bufu kwendele na mteni ya mtoteni yo obligatoire na mtezeni ya kufunga tu mwa rafa insha Allah ai ngori shangazo okay na mtezeni insha Allah bufu amrongo tartib insha Allah ritia uzenia jire funge etumu ya harafa ye lundi yino ija wino ijo ka 19 juillet insha Allah insha Allah insha Allah ne haina ulumwade ngomnike unon ye wilo tumu za ramadhan ya tuziliva ikusiku harafa uja ngujujua funge harafa izo ya ilo ya doliva apre okay harafa yusiku special exceptionnel Yumbuka doa baba bofunga mwili wa tumu za Ramadhani nje live ya Arafa ija funge Arafa. Hai na bunga mwili wa tumu funge Arafa kana baraka. Bawe hilo na wula mbaindo na balango hilo. Wakulo na mbaindo bango hilo. Yewa we kudo na mbaindo bango hilo. Balango hilo tu sairo na balango ngenge vero konde kudo mbaindo uli. Wakudo na mbaindo we uli. We balango tu hilo go hilo. Hai. Ala fabi Arafa ja kutufunga barango hilo tumu za Ramadhani. Ashaila ndi farudha ngoir ujili shair kuli ba ukana mola bahilo uye shiara fa itu mumkana baraka wewe wa profite chance yewa profite chance wewe ubunge arafa mumkana baraka yusu kudziva na renza risare je kula rakaya ni mezenti mizilla suala la tsongeza ritoi fatiha yinu wakati yon je harimwa ezajiri na zivi hayus mtume ibrahima ye mwezi mfushenda ne mwezi shenda ne vie mjuru ila ijoka ukande lundi rifunga uye tumu ya arafa hajuha hajuoka itabiri laya uha mwezi mungu hasa harenge dekre kangu timzo imwanare yu hairenge dekre ndini ne mwezi shenda ne usiku wa arafa uya sayajua ukazila ziloha mungu itabiri hayi wanodefua harenge dekre ukandi zongu jotinza emwanaye yangu mtinzo ndi rakaja vumba usiku mtoka harengete kero kasebo ilo tabiri ya loha mungu ibidini tinze mwana hangu shayamu mtinzo je yeni mtinze ndi yeza bari ye iba kima suali ye mwezi shenda ila tena utubari malalabo masiu harada wone tabiri tuwazi mfua ya warisare leo kama utubari ma ye tabiri kaje iwona yunifua hayiwono tuwafua ye mwezi shinda ila ya harafa haribi hawono tabiri tuwazi mfuwa ya tinze mwana haturda lana hawono ya zingare mwana ya mkaza ya mtinza mtu Ibrahima hojuha ya tihu ya kume ila kuswa le hindi mtu Ibrahima haba ukana aliyawum anharu ibni abo ya wone tabiri tuwazi mfuwa habashi zendongo kazi tiza apre rangu izi tsodunga nandra ru 1 2 3 vano mungu kwanzo ni presente keleze amri ya hahe tsina ujuwon bamba prewo apre and how ibni le mwezi 10 ngamtsojuka ni bale mwana ne dena mtsinze ni tekeleze ya amri ya mwezi mungu mtu
Ibrahima hamba ngutsojuha direct yende yatsinze mwana hayi direct lo usiku wo yo imani haju namnisani hi rahane jendele ya zikhabari na timizi na tombeza jiri ntsweshele ya mnapua mtiti ya mbuwa handani ya twahiri wa hunduniani ya hamba mtume Ibrahima na vyana mwete utuwa premier person na ile shifaransa kwa batiji kursu stance yani mtu atwahiriwa basi mtu hadani atwahiriwa duniani mtu Ibrahim ni utwahiriwa mtu baba azalwa asenda katwa legozi lile mtu ndiye akatwa ikakuja katwa mkuja timu mwis